Vuruma ilishuhudiwa katika kanisa la PAG Lokichar, Turkana Kusini, na kusababisha ibada ya Jumapili kukosa kuendelea. Hii ni baada ya waumini wa eneo hilo kufunga kanisa ili kumzuia askofu mkuu kuingia kanisani kumfurusha mchungaji. Na kama Cheboit Emmanuel anavyoarifu, ilimbidi askofu huyo kutorokea usalama wake. Kanisa la PAG Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini. Ni Jumapili na malango ya kanisa hapa yamefungwa. Siku ya leo mimi kama district officer pia nimeshangaa vile kanisa imefungwa na waumini wamesimama wakiomba nje. Waumini wa kanisa hili walipata fununu kuwa askofu wa kanisa hili Patrick Lihanda kutoka Nyang'ori, kaunti ya Kisumu, alikuwa anakuja Jumapili hii kumtimua mchungaji wa kanisa hili na kubandua kamati kuu ya kanisa. Tumeshtuka sana. Bishop wetu ambaye tunamheshimu pakubwa sana, anakosa adabu ya kutoka pale Nyang'ori. Anatoka anakuja hapa bila kujulisha ofisia wetu. Askofu Lihanda alifika hapa na kulazimika kutoroshwa akiwa amejificha ndani ya gari hili muda mfupi tu baada kufika hapa, baada waumini wenye ghadhabu kukataa awazungumzie. Hatutaki kuharibu kanisa la Mungu. Kanisa la PAG ni kanisa la maombi, ambaye ni kanisa la kroo. Juhudi zetu kumtafuta askofu Lihanda kubaini madai haya yaligonga mwamba baada yake kutoweka na kukosa kushika simu ya wanahabari. Wazee wa kanisa hili wakidai kulikuwa na utata kuhusu matoleo ya kanisa hili. Pesa haitasaidia kanisa, lakini sisi kama waumini wa PAG hapa Turkana Kusini, sisi tumesimama pamoja. Shughuli za ibada imeweza kusitishwa katika kanisa hili la PAG Lokichar baada ya kuibuka mzozo wa uongozi, waumini wakiweza kumtimua askofu mkuu wa kanisa hili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kanisa la PAG Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini, mimi ni Cheboit Emmanuel.